Thank you. Tuko na jirani yetu Chemotei kutoka Mount Elgon. Chemotei, daka moja tunakimbia Butula. Watu ombe, watu wasirishia. Unajua sisi watu wa Mount Elgon nyoka ituuma, tukiona kamba tunatoroka. Hiyo grupu inaitwa sijui 17 ama 47 brothers. Serikali ilishinda SLDF. Hiyo 47 brothers iko. Ya Ford Kenya na ANC na UDA tumeungana na tumemchagua captain wetu anaibuke chikhafu ataba kuzia bintu bye munju ni bahurungira sisi kama Kenya Kwanza tukiingia kwa captain wetu hapa ukijana mnamjua anaitwa na yeye ndiye candidate wetu tunaoomba muunge mkono tuko na viongozi wengi hapa na kwa sababu saa ya bandu befe bandu befe lao liroma bandu befe lenya musai njela tawe sehoku yenjela tawe musali ya sahaye njabu minister tawe weta sahaye njabu minister tazenenya za mumbe